Kuna kitu moja nataka kuongelelea. Hii kitu ya matusi, Waiguru anasema ametusiwa na Waruguru. Tunataka kumuambia Kate hakumtusi. Alimuambia ukweli. Na ile ukweli tunasema alimuambia ni ya kwamba, yeye mimba yake ni ya BBI. Na huyu mtoto amebeba wa BBI, tunamuambia akizaa, either akiwa hai, ama kama amekufa, atapeleka kwenye atapeleka. Siku hizi, tumeona anajifanya yeye ni spokesman wa watu wa Mount Kenya. Na tunataka kumuambia, hakuna mtu tulituma kama spokesman wa Mount Kenya. Yeye alichaguliwa Kirinyaga. Hiyo Kirinyaga alichaguliwa, ameiharibu kabisa. Ameharibu maternity, Kilogoya Hospital, madaktari hawafanyi kazi sababu hawalipu mishahara. Wamama wanazalia kwa barabara, wanazalia kwa gate, wanazalia kwa manyumba sababu ameharibu maternity. Na tunaelewa ameharibu maternity kwa sababu ya nini? Sababu yeye anajua ameolewa juzi na anajua miaka yake iko ya kuolewa, hiyo miaka yake ni ya menopause. Ili awezi akazaa. Sasa ameenda tunajua kazi yake ni ya kuharibu doa za wenyewe. Kuna doa ameharibu za wakubwa. Ni vile hatuwezi tukaelezea hapa. Lakini juzi umeona pia ameadama bedroom ya baba. Huko ndiye ameenda. Sasa bedroom ameingia, amejua mattress iko wapi, sheet ziko wapi, hizo ndio analalia. Sasa ameenda kuharibu doa tena ya baba. Akichaguliwa Kirinyaga, alidanganya watu wa Kirinyaga ya kwamba mudos atakuwa narara sagana ruj. Lakini siku hizi tumeona si hivyo. Sasa yeye ni yeye anatangataga kwenda kutafuta wanaume bedroom za watu, kuharibu boma za watu. Juzi ameharibu ya Kamotho. Kamotho si mwanamke alikuwa amekosa mzuri, amesoma. Ni vile amemnyemelea mpaka akaharibu doa yake, akakuja akamchukua. Na tunaelewa kuolewa kwake haikuwa kuolewa ya halali. Kuolewa kwake aliolewa akiemu kiti ya deputy president. Na tunataka kumwambia hivi, kama wana Mount Kenya, hakuna kitu kama hiyo. Hatuwezi tukaongozwa na mwanamke. Mwanamke hakuna faida ataletea watu wa Mount Kenya. Kwa hivyo Waiguru, jua umebakisha miaka mbili na kitu nusu, uondoke kwa siasa kabisa. Sababu wewe si wa siasa, wewe ni mwizi na uliiba pesa ya NYS. Sisi wa mama tulikuwa tunapika jiko. Na hiyo jiko hata hatukulipwa pesa ya mwisho tuliipiwa sababu ulibeba na magunia. Vijana wetu sasa wamerudia wizi sababu wewe ulifanya wafutwe kazi, pesa yenye walikuwa wameweka kwa sako ikaenda. Waiguru, tafadhali wachana na mambo ya Mount Kenya, wachana na siasa za kukuja Nairobi na kuogea mambo ya Kate, wachana nayo kabisa. Ukiambiwa ni kweli umeolewa na tulikuwa tunagojea uzae, ni kweli mtu yote akuolewa tunagojea matunda kuzaa ni mtoto. Wewe umefikisha menopause utazaa nini? Matunda watu wa Murang'a wanagojea nini? Watu wa Murang'a wamedanganywa. Achana na Kate kabisa. Kate amekwambia ukweli. Na uweke tofauti ya matusi na kuambua ukweli. Ukiambua ukweli, juanga ni ukweli. Kate ni msichana mdogo sana. Miaka yake na yako, labda wewe umugabie miaka na nusu. Kwa hivyo mambo ya Kate uachane nayo kabisa. Nataka kuuliza hivi. Kwani hii embrace imekuwa kina nani? Maanake mimi naona hakuna kazi wanafanya. Kila wakati wanafuata wanasiasa na wakitukanana hakuna mahali wanaulizwa. Lakini inua mama ambayo sisi watu wa ghetto tulikuwa tunapika na mastove. Hata hatukuwa tunajua gas ni kusema nini. Inua mama imetuletea gas. Saa hii saa tunapika tuko sawa. Vifua zetu tulikuwa sisi ni wagonjwa. Sasa sisi tunaulizaje? Huyu Waiguru badala huyu Waiguru na Shebesh badala watuletee maendeleo, washikanisha wamama. Kila siku tunaona ni vita. Tunauliza kama hao na ni viongozi na ndio kielelezo yetu tunaangalia. Kila wakati tukifungulia TV, hata mimi sifunguliagi TV. Maana nikifungulia TV kila wakati Embrace wameenda wapi? Embrace wameenda wapi? Embrace wameenda wapi? Kwani hao wamekuwa kina nani? Sisi tunaulizaje? Hata kama ni hivyo, siasa hazina mwelekeo. Kwa sababu huyu Waiguru, wakiwa na Shebesh, wameharibu hata wamama wote wanaulizaje. Kama siasa ni wamama, ndio wamama hawezi chaguliwa kafika mahali. Kwa sababu, kila wakati ni kelele, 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 kelele. Kama wewe Waiguru ulichaguliwa kama governor, fanya kazi yako kule ulichaguliwa.
Wacha tuvita kidogo. Ati oo, umetukanwa. Umetukanwa na nani? Siasa si kanisa. Kate, lazima aongee ukweli wake. Na siku kutusi alikutusi. Alikuambia ukweli. Na kama unaona umekereka, ati ulitukanwa, wewe si mwana siasa. Unafaa uondokee siasa, kwa sababu siasa si kanisa. Siasa lazima utatukanwa. Upende, usipende. Na siku utukanwa, ulitukanwa. Uliambia ukweli. Kama mnataka kushikanisha wamama Kenya mzima, sisi tunataka kuona maendeleo. Si kila siku catwalk. Kwani sasa nyinyi wamama mshazeeka? Hata mkifanya hivyo watoto wetu wadogo watafanya nini? Eh? Kila wakati ati umetukano na huyu, umetukano na huyu. Siasa si kanisa. Waigoro koma. Koma sana Kate. Kwa sababu Kate, kulingana na venye mimi nilisikia, hakuna kukutukana alikutukana. Alikuambia ukweli. Na kama wanakirinyaga walikuchagua kama governor, fanya kazi yako. Na sasa venye tunaona, wewe ulikuwa chui. Umejificha. Wewe ni ODM. Hata tunashindwa. Sasa, sisi na wana Jubilee, tutaangalia wapi. Waigoro, nataka kukuambia, Waigoro si kukutukana alikukutukana. Waigoro, Waigoro uko mkubwa kumuliko. Miaka ya Waigoro na yako, imewashana kabisa. Upatie huyo mama heshima na yeye akupatie heshima. Na alishaguliwa vile ulishaguliwa. Sisa yote usitake ukimwambia ati yeye anashughulika na mambo ya Nairobi. Omenye Waigoro ni mutimia. Na Waigoro ndatakataka gori otakataka. Leo rade kifera itoyo rade kuweka atia hado ho orutere ando akirenyaga wera. Rutere ando akirenyaga tori ya ikipira ruterwa wera ni Waigoro. Na Waigoro omuhegete yo kire kimwagereire na negetha miake wengi okoni urenda gite ucoke na kiu urenda kia deputy tondo ni tukororete na kabiro tukaona ni ya deputy president unataka hiyo upati ngo na mauti Kenya ujue iko na wenyewe na mauti Kenya iyoko sangi na wamama uambio hivyo ni wasee na wasee wanajua mauti Kenya inaokoswa na wasee na wewe ni mama na uheshimu wa mama wale wengine sisa yote kuwatukana.